kama maneno. Kwanza naleta salamu kutoka kwa mama Martha Wangari Karua. Mnapokea? Tumekuja hapa kwa wanazimio. Kwanza kwa sababu ya huzuni tuko nayo. Manake hapa nyinyi watu wa hapa wa Imali na eneo hii yote Makueni mlisimama imara juzi. Na sasa wale askari wakafanya kitendo cha dhuluma. Kijana chipukizi miaka 21 anawawa kinyama na askari. Anapigwa kinyama na askari. Ndio sababu tumekuja kusema shame on you. Shame on you. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Huyo kijana alikuwa ameahidi mama yake, mimi nikienda kwa chuo kikuu nitasoma vizuri, nikimaliza nifanye kazi nije nikojengewe nyumba. Sasa amepigwa risasi, amewawa na polisi, na hata yeye akawa kwa maandamano. Hawa polisi wamefanya kitendo ya kinyama sana. Hiyo kila mahali ambayo wakienda